Kitu cha kwanza jamani, sawa? Fresh. Okay. Kitu cha kwanza unapotaka kufanya biashara hii uende katika level nyingine hii biashara. Sawa? Ingawa na record hapo. Kwamba kitu cha kwanza lazima uende na ndoto. Unipata? Ndoto au unaweza kusema ndoto au malengo. Unipata? Kazi ya biashara ni kutatua kitu fulani katika maisha yako. Biashara inatakiwa ikutatulie kitu fulani wewe binafsi. Unipata? Kuna msemo mmoja anasema hivi: kupata chochote unachokitaka, ili uweze kupata chochote unachokitaka, inabidi uwasaidie watu wengi kupata unachokitaka. Kwa wewe tunaanza sasa, ili uweze kupata unachokitaka, inabidi uwasaidie watu wengi kupata unachokitaka. Sasa kuwasaidia watu wengi kupata unachokitaka, maana yake unawasaidia wale watu kupona matatizo yao. Sikulipata? Maana tunafunda bidhaa nzuri za kuonesha watu. Sikulipata? Lakini ndio unawasaidia wale watu kupata fursa au kupata njia ya kujiajiri na kujiongezea kipato. Hayo ni mambo ambayo unawasaidia watu. Lakini swala muhimu je, wewe unatafuta nini? Ndio niko hapo. Maanake kujua tu kama unawasaidia watu kuboresha afya zao na kuwasaidia watu kupata fursa haitoshi. Inabidi ujue kwanza wewe unataka nini. Usipojua unachokitaka wewe, maanake hutakuwa na motivation ya kwenda kuwasaidia watu wengine. Unipata? Kwa kitu cha kwanza ni wewe ujue wewe unataka nini hasa. Unataka nini? Chengine mikubwa. Kwa hiyo unasababisha hilo tatizo. Unajua ukae chini, andika vitu unavyohitaji mwaka mmoja kuanzia leo. Miezi mitatu kuanzia leo. Unataka nini wewe? Unataka ni mtapu, rent, chumba cha shilingi 50 kwa mwezi? Okay? Unataka nini? Unataka saa? Unataka kuwapeleka watoto wako shule ada ya shilingi labda 300 kwa mwaka? Unataka nini? Unataka kuvaa nguo nzuri? Unataka nini? Unataka kuvaa viatu vizuri? Unataka nini wewe? Unataka uwe unavaa suti? Au unataka kumpelekea mama yako hela? Unipata? Unataka kumpa mama yako pesa? Unataka nini? Unataka uwepo kubadilika uwe. Andika vitu vyote ambavyo unahitaji katika maisha yako ndani ya siku. Andika vitu vyote ambavyo unahitaji katika maisha yako miezi sita. Andika vitu ambavyo unahitaji mwaka mzima. Lakini andika vitu ambavyo unahitaji miaka miwili, mitatu, mitano. Ndio unataka mambo ya kitaka. Hiyo ndio ndoto. Unipata? Nini? Ndoto. Sasa mtu ambaye hajui anachokitaka, maana yake huyu mtu kwanza anakosa motivation. Sababu kitu ambacho anakihitaji mara nyingi kinakusukuma. Unipata? Kwa kitu kama unaanza kitu cha unajua unachokitaka, sababu utakosa motivation. Sio ukasema na mimi sina moyo bwana, maana nakata tamaa, maana yake unafukuza nini hasa? Unipata? Unafukuza nini? Lakini vile vile kitu unachokitaka kinakujulisha wewe unataka kufanya kazi kiasi gani. Unipata? Ndio. Kwa hiyo mimi nilipokuwa naanza biashara nilikuwa nataka nikae studio sasa. Kwa hiyo nataka nifange chumba cha 120 kwa mwezi. Vile mwezi ni ngapi? 6. Maana kila 120 kwa mwezi, mwezi 6 ni 6,000. Vile mwezi 20 maana kama 700,000. Ni hela nyingi. Nataka nifanye kazi. Nilipata pointi yangu. Nataka nipate suti. Nilipata 1,500. Maana yake nataka niweze na suti tatu. Ambazo shilingi ngapi? 450. Nilipata. Kwa maana yake 450 hizo ni nini? Najijua kabisa. Bona jua. Lakini mimi nataka nini? Nataka socks. Nataka ni niwe na basi socks kila siku moja na rudia. Nipata nipata kanda ya soko 30, ni shilingi ngapi 30? Naandika chini. Sio nipata pocket yako. Ni kwanza kazi yako. Sio viatu tu, nataka viatu vya 150, 120. Nataka pea ngapi? Naandika hapa. Kama nataka pea 4. Kama pea 4, 120, shilingi ngapi? 3. Sio nipata. Kwa hiyo nikiandika mtu kitaji, automatically najua kwamba nataka kumbe bana najiuza sasa baadaye. Hivi hii swala la viatu mitatu na mwezo mmoja. Viatu mitatu. Nataka nipata hiyo. Sio nipata pocket yako. Naandika chini. Nataka hizi suti. Ndani mwezi mtatu nimesha kamilisha. Sio nipata pointi yangu. Haya. Nimejiona hata na wewe kuna watu wanataka viwanja. Sio nipata. Okay, kiwanja cha shilingi ngapi? Milioni 4. Sio nipata. Hili hili na kiwanja cha milioni 4. Okay, miezi 6. Ndani nimesha kamilisha. Sio nipata pointi yangu. Kuna mtu anasema nataka nianze kujenga. Sio nipata pointi yangu. Kwa nataka kujenga. Okay. Viwanja unacho? Ndio, nataka nijenge. Okay, sawa. Msingi ni shilingi ngapi? Milioni 8. Sio nipata. Okay, kwa nataka nianze kujenga na chini na msingi. Kwa unaandika. Unipata? Unapoandika vitu vyako ile miezi mitatu, miezi sita, maana yake unawekea deadline. Maana yake lazima malengo yako au ndoto zako ziwe zina deadline. Maana yake inatakiwa ifike ni lini sasa? Maana yake miezi mwaka muda rahisi kwamba miezi mitatu nataka niwe na viatu. Unipata? Pair tatu za shilingi 120. Nina socks pia. Niwe nina suti tatu za 120. Unipata? Kwa hiyo ni malengo yako ya miezi mitatu. Unaanza kufanyia kazi. Kwa moja jamani. Hapo unajua miezi sita ijayo kwa kweli mimi nataka nipange chumba. Okay? Miezi sita ijayo. Chumba cha shilingi ngapi? Cha 100,000 kwa mwezi. Nipe miezi sita. Malengo yako ni 100,000.
Kwa hiyo ni mission unaisimamia sasa, unaanza kuifuatilia hiyo mission yako. Sio ni pata kwa jambo. Kwa hiyo lazima uandike malengo yako. Unanipata? Sasa kuyafanya malengo yako makubwa zaidi baada ya kuyaandika. Kwanza unaandikaje hiyo sehemu ya mwili? Malengo yako unatakiwa uyaandike katika wakati. Unanipata? Andika katika wakati uliopo malengo yako. Kwa mfano umeshajua miezi mitatu sasa hivi unatakiwa uvae, unataka suti. Unanipata? Suti tatu, zile thamani ya 1.5. Lakini jumla zote, jumla ni 1.5. Sasa hivyo unasema hivi. Nina furaha na ninamshukuru Mungu. Ninavaa suti zenye thamani ya 1.5 hadi kufikia tarehe 1 mwezi wa 5. Unaandika katika wakati. Unanipata? Kama ni viatu, miezi mitatu sasa hivi. Nina furaha na shukrani Mungu. Nina miliki pea tatu za viatu vyenye thamani ya 120,000 kila kimoja. Sasa hivi nina furaha. Unipata? Kama unataka chumba, sasa unipata, umeshapiga sana. Sema nina furaha na shukrani Mungu. Ninaishi kwenye chumba cha shilingi 120,000 kwa mwezi na nimelipia miezi hadi kufikia moja mwezi. Maanake haya ni malengo yako, unayaandika katika wakati uliopo. Nilipata kwa njia yangu. Haijalishi, inawezekana malengo mengine ni kujenga nyumba. Unatakiwa uandike, nina furaha na mshukuru Mungu, nina miliki nyumba yenye thamani ya 40,000,000 yenye vyumba 6, choo, bafu, nilipata, na sehemu ya kusalia. Hadi kufikia tarehe fulani mwezi fulani. Hayo ni wakati wako. Unaelewa na hiyo? Simelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Ndio. Tuko pamoja. Haya. Sasa ukitaka kuvunja zaidi, hayo malengo baada ya kuandika yote. Umenipata? Baada ya kuandika yote. Unakata picha za hayo malengo yako. Unakata nini? Picha. Umenipata? Picha. Maana iko kwa nini mwache mfano? Unataka kuacha line. Umenipata? Hata mimi binafsi. Nasema kiasi. Watu wangu watasoma IST. International School of Tanganyika. Huu ni mfano. Umenipata? Ninaenda Google, ninachukua picha ya IST kama vile hii unayoiona. Nimeipenda, ninaiprint color, ninaihifadhi kwenye mdela langu. Maana yake hii ni picha ya mwana yangu. Umenipata? Nikisema mimi nataka nijenge nyumba 20 zenye thamani ya 40,000,000 kila moja za kupangisha. Umenipata? Nina print picha ya nyumba ambazo nataka ili nione maono yangu. Okay? Nikisema mimi ninataka nipeleke mama yangu kwenda kuhiji Maka. Umenipata? Nina print picha ya kile kitu ambacho kinanikumbusha mimi. Umenipata? Kwa na print hii picha. Nikiangalia hii picha na kumbuka kama natakiwa nipeleke mama yangu kuhiji Maka. Umenipata? Tuko pamoja. Nikiprint mimi hapa picha hadi nataka nihudhurie training ya mtu fulani ambaye namwadimai. Kwa mimi bogo proper namwadimai. Umenipata? Nina print picha ya yeye yule mtu akiwa na train hili. Nikiona angalia picha naona nikaenda na Marekani nikamfuzu. Umenipata? Haya, nikisema labda nataka nipeleke watu wangu IST niko serious. Nina print picha. Umenipata kwa jambo. Haya, nikisema nataka niishi kwenye apartment. Na print picha. Umenipata? Kwa haya, nikisema labda ninataka nijenge timu yangu Afrika nzima. Nina print picha ya Afrika. Ninapoangalia picha ya Afrika na ngumu nataka nijenge timu. Umenipata? Nasema kwamba nataka nataka nini Serengeti. Unipata na print picha. Nikisema nataka nimiliki magorofa na print nini picha. Nikisema nataka nijenge timu yangu Kongo nchi ya kwanza na print picha. Kwa kile nikiangalia picha hii nasema timu yangu Kongo na kumbuka. Lakini nikisema nataka kupenda mlima Kilimanjaro na print picha. Unipata picha yangu. Lakini vile vile na print picha ya kipato ambacho nakitaka. Unipata? Naandika kwamba nina furaha, chukua vizuri. Nina furaha na ninamshukuru Mungu. Bonasi yangu DF Suma ni 23,000,000 kwa mwezi kwa milioni premium yangu. Sasa hivi sijaandika kwamba itakuwa sasa hivi. Unipata? Maana yake imeshatokea nao, ipo tayari, ipo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo naenda kuichukua. Umenipata kwa jambo. Lakini vile vile kama nataka kuendesha gari, nasema nataka kuendesha gari 0 km. Kwa naangalia rangi za gari ambayo nahitaji. Umenipata? Hapa kuna mfano wa Fortuner na hapa kuna nini inaitwa hii? Range Rover. Umenipata? Kwa nakuwa naangalia bei zake zipo kabisa. Manake hii sasa naonyesha ukubwa wa ndoto zangu, niko serious. Manake vitu ambavyo nahitaji vipo hapa. Inawezekana vitu vyako ikawa ni viatu vyako unavyotaka, unaenda kutopita na viweka. Suit unazotaka unataka uziweke pale. Suit unaenda kutafuta tiko kubwa. Umenipata? Vyumba unatafuta vipo naulizia. Umeipata kwa njia yangu.
unatakiwa ujue ndoto yako kabisa na picha yako wewe unaiona. Kwa sababu nikwambia hapa nikisema mbuzi unafikiria nini? Picha sibebe mbuzi sibebe. Nikisema mama yako unaweza kusema chumbani kwako unafikiria picha ya chumbani sibebe. Nikisema Kariakoo unaweza kufikiria Kariakoo. Mtu akisema mimi sipajui Kariakoo maana hana picha ya Kariakoo haipo kichwani mwake. Huwezi kufikia kitu ambacho huna katika picha yako. Naelewa jamani. Sasa kitu cha ziada kingine ni kwamba baada ya kuandika malengo katika wakati uliopo kama vile nini unayasoma malengo yako kila siku unayasoma kila siku unayasoma kila siku unayasoma malengo yako kila siku unayaandika unayasoma unayaandika unayasoma unayaandika unayasoma unayaandika unayasoma hicho ni sehemu ya kwanza sasa ndio ya kwanza. Kwa hiyo unachofanya kama nini unaongeza desire ni ile hamasa au hamu ya kukamilisha malengo yako unaiongeza desire yako kwa unakuwa sasa unawaza nje ndoto zako. Wazo lolote ambao unaweka katika akili yako linapokaa kwa muda mrefu sana linatafuta njia ya kutokea nje ndio uhalisia. Okay? Wazo lolote lile. Ndio maana wewe brother ukiendelea ukiangalia picha za ngono unakuwa unakaa unawazawaza. Unaona muda unaangalia. Baada ya kuona kwa sababu unaangalia muda mrefu kwa hiyo inatafuta nje ya kutoka uhalisia. Unipata? Kwa hiyo kwenye akili yako unataka uweke picha ya kile ambacho unataka katika maisha yako. Kwenye akili yako unataka uweke ndoto zako. Ndio maana hii unaandika ndoto zako hivyo vile wakati. Kwa hivyo unaanza kutafuta njia ya kutoka nje katika uhalisia. Kwa hivyo utajikuta unaanza kupata hisia, ukiona kile kitu ambacho umekiandika unaona kama wewe, ndoto yako wewe, unaona kama gari lako wewe. Unapata kuona baada ya hapo sasa unakuja kupata ile strategy. Jamani, nipata jamani. Mimi nielewa vizuri. Sasa hiyo ndio namna ya kuongeza spidi ya kuhakikisha malengo yako kabisa kwa malengo yako sasa hivi. Hivyo ndio ndio ufanye. Kwa hiyo haijalishi wewe hauna nauli au una nini, anza kati wewe na dream kwanza. Bila kuwa na dream huwezi kufanikiwa. Namaliza na quotation. Okay? Kuna mchezaji anaitwa Didier Drogba. Didier Drogba alikuwa ni mchezaji wa kule. Ni mchezaji mstaafu. Mmoja wa wachezaji wake anasema hivi kwamba anasema hivi. Anasema hivi Didier Drogba kwamba kipindi kile mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa nacheza na wachezaji ambao walikuwa na kipaji kikubwa sana kunishinda mimi. Walikuwa na uwezo mkubwa kunishinda mimi. Lakini njaa yao ya mafanikio, njaa yangu ya mafanikio ilikuwa kubwa kushinda vipaji vyao. Ndio hiyo. Nilipokuwa mimi nacheza mpira, nilipokuwa mdogo, nilicheza mpira na wachezaji wenye uwezo mkubwa na vipaji vikubwa sana kuliko mimi. Lakini njaa yangu ya mafanikio ilikuwa ni kubwa kuliko vipaji vyao. Maana yake talent is not enough. Mlipa atakiwa ile njaa unaipataje? Kuweka ile picha ya ndoto zako, picha za malengo yako kwa mwaka. Unaangalia picha zako kila siku, unasoma malengo yako kila siku, unaandika malengo yako kila siku. Unakuwa unawaza haya ya mambo. Unipata? Kwa hiyo unajikuta ile njaa yako inaongezeka. Ukiona kile kitu unaona hichi kitu chao kabisa. Kwa hiyo unapata sababu ya kufanya kazi. Unipata? Utaanza kuachiki malengo madogo, madogo madogo ndio utaanza kuachiki malengo makubwa. Ukiweza socks 30, ukiweza kiatu cha shilingi 120, ukiweza rent ya shilingi 50, ukiweza rent ya shilingi Unaweza kuonyesha malengo yako kiasi. Kwa kitu cha kwanza ni malengo kwanza. Tunaelewana? Tuko vizuri?